Ishara nyingi zaonyesha Yesu yukaribu. Yukaribu sana Yesu kuja kunyakua wale walio haki na watakatifu. Yukaribu sana Yesu kuja kunyakua wale walio haki na watakatifu. Atana na dhambi sasa uje kwake Yesu. Ipo panayo furaha na amani ya milele. Ya dunia inapita ila neno la Bwana litasimama milele hata na milele. Ya dunia inapita ila neno la Bwana litasimama milele hata na milele. Umeondoka mioyoni wamemwacha Mungu. Wamesha sahau pale Mungu aliwatoa. Sasa wanaishi maisha ya kutomuhofu. Upendo ule wa kwanza kwa watakatifu. Umeondoka mioyoni wamemwacha Mungu. Wamesha sahau pale Mungu aliwatoa. Sasa wanaishi maisha ya kutomuhofu. Atana na dhambi sasa uje kwake Yesu. Ipo panayo furaha na amani ya milele. Ya dunia inapita ila neno la Bwana litasimama milele hata na milele. Ya dunia inapita ila neno la Bwana litasimama milele hata na milele. Tabia njema na mienendo ya watakatifu imesha sahaulika kwa Wakristo wa sasa. Imekuwa mazoea tu kila Jumapili kwenda kanisa watakavyo bila hofu ya Mungu. Imekuwa tu mazoea kila Jumapili kwenda kanisa watakavyo bila hofu ya Mungu. Achana na dhambi sasa uje kwake Yesu. Ipo panayo furaha na amani ya milele. Ya dunia inapita ila neno la Bwana litasimama milele hata na milele. Ya dunia inapita ila neno la Bwana litasimama milele hata na milele. Kitabu kile cha Yakobo mlangoni wa nne na mstari wa nne ya uleza vyema. Kwani hamjui kuwa rafiki wa dunia nikuwa adui wake Mungu Baba Mumba? Kwani hamjui kuwa rafiki wa dunia nikuwa adui wake Mungu Baba Mumba? Basi nawasihieni ndugu zangu wote, kama vile Yesu Kristo yu karibu kurudi, karibieni Mungu atawakaribia. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na msafishe mioyo yenu wenye nia mbili, mpate kunyakuliwa Yesu anaporudi. Karibieni Mungu atawakaribia. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na msafishe mioyo yenu wenye nia mbili, mpate kunyakuliwa Yesu anaporudi. Na msafishe mioyo.